Kutoka leo mimi sitaki kuona ukitembea tembea. Hey, yeah. Yani I can't believe umenileta hapa ati ukaninunulia gari. Nataka kukutengeneza. Nataka kukutengeneza. Document ndio hiyo. Guy. Hiyo ni logbook original. Angalia namna hii. What? Soma jina. You mean this is legally mine? Lensa. Hey, where were you my whole life? Guy, now how did you know that blue is my favorite? Hii ni yangu. Legally. Kidogo sana. I can't calm down. Hii ni ya kuenda kwa duka. What the hell is happening? I cannot. I'm really excited. I cannot calm down. Can you drive? No. I cannot. I know how to drive, but this one, I'm a... Kupeleka shule ya ndege. Lord of many mercies, where were you? Lord of... Kuenda kwenye shop. You mean this now, Mike? Now did you know that blue is my favorite color? Nitakununulia mpaka ndege. What? I can't relax. How can I relax like this one? How can I relax? Relax. What the hell? Kitu kidogo sana. Wow. Na mnakuanga wapi? Yawa, mnakuanga wapi? Hili nini imeanguka hiyo? Guy. Jesus Christ. Hey, Lord of many mercies. Unajua bwanangu alinileta kwa dinga kunionyesha gari. Kunionyesha. Huyu ni Lensa ameingizwa kwa Mercedes. Huyu mwanaume ataniua, haki ya Mungu huyo ataniua. Bwana wewe utaniua. Utaniua kwa bibi yangu. Utaniua. Lensa. Umenifanya mpaka huku yawa. Ndugu yangu huyu ni bibi yangu bwana. Unaninyang'anya bibi juu ya Mercedes ndugu yangu. Wewe ni ex-husband. Lensa, I'm not your husband. I'm not your wife. Wewe ni ex-husband. Ndugu yangu bwana, wewe ni mwanaume kivyangu bwana. Nimeza kama bwana, ni kama aje na unaninyang'anya bibi bwana. Ulinileta hapa kuona Mercedes, sasa ni imenifanya. Sasa umenipata mwanaume mwingine ameza vaa goggles. Unaninyang'anya bibi juu ya goggles ndugu yangu. Enda ujenge nchi. Acha nijenge bibi. Unajenga bibi yangu waje na janga inji. Remember what we have gone through. How many years ndugu yangu? Ndugu yangu umeweka gold kwa meno unaninyang'anya nayo bibi. Wajenga familia, wajenga inji. Ndugu yangu think about Lensa. Think about where we have come from. This is very wrong. Bwana huyo ni bibi yangu bwana. Huyo atakuacha. Lensa. Bwana ndugu yangu mbona unaninyang'anya bibi juu ya pesa bwana? Si uniwachie bibi yangu ndugu yangu. Lensa. Unaniwacha for real. Hey boss, pole sana. Sija lazima unyang'anywe bibi juu ya gari. Hapa Dinga World kuna gari mingi, hata mtu wa mzee, tulia pole. Bwana ninanyang'anywa bibi juu ya gari bwana. Pole sana kwa iliyotokea, but si lazima unyang'anywe gari, unyang'anywe bibi juu ya gari. Hapa Dinga World tuko na magari mingi sana, hata mtu yote anaweza afford. Wewe mtu wa mjengo, wewe mtu wa chini, uko na bei tofauti. Naweza nunua gari hata mimi ni mwanaume. Ofisi iko wapi niulize hata bei bwana. Nanyang'anywa bibi juu ya gari bwana. Kwani mimi sio mwanaume? Naenda kununua Mercedes. Iko kabisa.